Mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la pili, siku ya Jumapili. Hii ni Aprili 7. Somo linasema, Mwokozi aliyevunjika moyo. Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, akiutazama mji wa Yerusalemu, moyo wake ulivunjika. Injili ya Yohana inasema, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 11. Yesu alifanya kila aliloweza kuwaokoa watu wake kutokana na maangamizi yaliyokuwa ikiujia mji wao uliopendwa. Upendo wa Yesu kwa watu wake ulitiririka kutoka kwa moyo wa upendo usio kifani. Tena na tena aliwasihi kwa upendo watubu na kukubali mwaliko wake wa neema na rehema. Soma Injili ya Luka Mtakatifu sura 19:41 hadi 44. Mathayo 23:37-38. Yohana sura ya 5 aya 40. Je, mafungu haya yanakuambia nini kuhusu mtazamo wa Yesu kwa watu wake na mwitikio wao kwa mwaliko wake wa upendo wa neema na rehema? Je, ni ufunuo gani wa tabia ya Mungu unaouona? Ni vigumu kuelewa tukio kama uharibifu wa Yerusalemu katika nuru ya tabia ya Mungu ya upendo. Historia hubainisha kwamba makumi ya maelfu walikufa wakati Jenerali Tito wa Kirumi alipoongoza majeshi yake dhidi ya mji huo. Yerusalemu iliharibiwa kabisa. Wanaume, wanawake na watoto walichinjwa. Mungu alikuwa wapi wakati watu wake wakiteswa kiasi hicho? Jibu liko wazi, lakini si rahisi kulielewa kikamilifu. Moyo wake ulivunjika. Macho yake yalikuwa yamejawa machozi. Kwa karne nyingi, alijaribu kuwaokoa watu wake. Kwa uasi wao dhidi ya fadhili zake zenye upendo, walijitenga na ulinzi wa Mungu. Si kila wakati Mungu huingilia kati kuzuia matokeo ya uchaguzi wa watu wake. Anaruhusu matokeo ya asili ya uasi kudhihirika. Mungu hakusababisha mauaji ya watoto wasio na hatia katika uharibifu wa Yerusalemu. Vifo vya kuhuzunisha vya wasio na hatia vilikuwa kitendo cha shetani, si cha Mungu. Shetani hufurahia vita kwa kuwa huchochea hisia mbaya zaidi za moyo wa mwanadamu. Katika karne zote imekuwa kusudi lake kudanganya na kuharibu, kisha kumtupia Mungu lawama kwa matendo yake maovu. Soma Mathayo Mtakatifu 24:15 hadi 20. Yesu alitoa maagizo gani kwa watu wake ili kuwaokoa kutokana na uharibifu wa Yerusalemu uliokuwa unakuja? Ni vyema kukumbuka kwamba Wakristo wengi walioishi Yerusalemu mwaka wa 70 baada ya Kristo walitoka katika mazingira ya Kiyahudi. Mungu mwenye upendo alitamani kuwahifadhi watu wake wengi iwezekanavyo. Ndio maana alitoa maagizo kwamba wakati majeshi ya Warumi yalipokaribia, walipaswa kukimbia mji. Tafakari juu ya kauli ifuatayo. Hatupimi tabia ya Mungu kwa matukio tunayoyaona karibu nasi, badala yake tunachuja matukio yote tunayoyaona kupitia kiini cha tabia yake ya upendo, kama inavyofunuliwa katika Biblia. Kwa nini hili ni shauri jema? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia siku hii ya Jumapili. Mungu akubariki sana. Usipange kukosa kuendelea kufuatilia masomo haya.